Right, guys, into some major breaking and heartbreaking news. It has been confirmed that Bishop Alan Kuna of the Jubilee Christian Church JCC has passed on today. Yes, hizo ndio habari ambazo zimeweza kutufikia sasa hivi. Of course, tunajua kwamba he had been battling cancer. Yeah, Joseph, Bishop Kuna, na reactions zimeweza kuingia pale hivyo kwenye mtandao wa X ama ukipenda Twitter. People are sharing their condolences to the family. Kuna moja hapa anasema, Jaloka anasema, Bishop Kuna, who spent his entire mortal life preaching prosperity gospel, selling threads, hope and snake oil has finally... Okay. Hiyo yake bana ni ya machungu. Anyway, Cyprian amesema religious leader Bishop Alan Kuna, renowned for his influential role as the co-founder and senior pastor of Jubilee Christian Church in Nairobi, has passed away, according to information from online sources. Yes, of course, Ben Wafula amepost saddened by the passing of Bishop Alan Kuna. Nani mwingine anasema, wacha nitafute, the Payless NRG Radio akasema, we extend our thoughts and prayers to his family, friends and congregants of JCC. Yes, Alinur Mohamed amesema, rest in peace Bishop Alan Kuna, pole sana Mama Kathy Kuna family and also friends. Of course, ni taarifa ambazo zimeweza kushtukiza watu wengi sana. Unajua, kifo is never expected, it's never known the date, so anytime unasikia mtu ameweza kupass, of course inashtuanga watu wengi sana, inashtuanga watu wengi sana. So rest in peace Bishop Alan Kuna of JCC. Ni mtu ambaye najua watu wengi wanamjua sana. Ijalishi kwamba uliweza kuenda kwa kanisa lake, but you are very sure ni mtu ambaye so many Kenyans knew a lot. Pass, rest in peace. Yeah.